waliojituma. Sito. Ah, vipi? Poa sana. Habari ya leo? Poa sana. Ehe. Sasa labda ninaomba tu kujua jina lako, unajiita nani? Ah, jina langu naitwa Francis Mwangi. Francis Mwangi. Ah, mimi nitoka Nakuru County. Nakuru County. Ay ay ay. Yaani umeamua kutoka kule ulete maendeleo hapa. Biashara ni hapa. Okay. Sasa biashara ya tuktuk kwa sababu mara nyingi watu hufikiria labda kazi hii ni ngumu sana. Sisi tunataka utusaidie kuelewa hii kazi ni kama zile kazi zingine. Sasa tuktuk, ili wewe ukue na tuktuk na unafaa kuwa na pesa ngapi? Hii biashara ya tuktuk inategemea. Kuna watu wanadiri na second hand tuktuks, kuna watu wanadiri na new. Sijui unataka na vipi wewe? Mpya, yako mpya. Mpya. Ni hela ngapi ndio ununue? This time now venye maisha imepanda kidogo. Lazima ukue na 375 between 375 and 380 ndio uende kwa general alafu ndio purchase tuktuk then baka hapo ni baka ukue na 380 so sasa hapo kano na 380 usajili kwa sababu utalipia ile ile night insurance alafu usajili yake ndio yue yako yote kabisa. Utahitaji 380 au utaongeza mapeni nyingine juu? Ndio ikue yako kabisa, lazima ukue na 380. Then kutoka hapo utakuja hii tuktuk huwa inakuja bila hizi dirisha. Haina hizi milango. So kuna expense nyingine tuna meet. Unakuja unapeleka kwa fundi, unapiga unapima, anachoma milango, inachapwa rangi. Then kuna fundi mwingine anatuundia hizi dirisha. Then kutoka hapo nashughulikia kanjo. Okay. The county government. Okay. Na pia unalipa ushuru. Unalipa ushuru. Sasa kwa labda ningependa kujua mara moja tuktuk inabeba watu wangapi? Sasa sasa ukibeba round moja unabeba watu wangapi? Round moja kulingana na sheria nafaa ubebe abiria watatu. Ambao wamekavua na ile insurance. Okay. Insurance cover ina cover watu watatu. Watu watatu. Okay. So zaidi hapo kubeba wa nne watano. At your own risk. Okay. Haya. Kwa maili moja, hii tuktuk inaenda mbio ya takriban asilimia ngapi? Hii maili moja? Yeah. Tuseme kutoka hapa almost inaenda kama okay, kulingana na manyua hii tuktuk, wale wa kanjeno wanatuambia inaenda 36 kilometer. That is consumption ya mafuta. That is 1 liter. Inaenda 36 kilometers. Haya. Sasa kwa kila siku unatengeneza faida ya kama pesa ngapi kwa hii kazi? Hii kazi nayo inategemea. Sio rahisi na sio ngumu. Maybe inategemea uko na makasoma kiasi gani. Unaona kama sisi mimi nimeshughulikia hii biashara kwa muda wa miaka kama more than 5 years. Kwa hivyo kulingana na venye najuana na customer zangu, inakuwa na tofauti na kwamba na mtu ametoka kwa wa motorbike ama boda boda akaingia kwa hii biashara. Kwa hivyo upataji wa pesa ni tofauti, lakini hatuwezi kosa minimum 2000. 2000 kwa siku, kwa siku. Sasa changamoto zenye unapatana nazo especially tuende tukiingia kama upande wa makalao. Unacheki sasa. Kuna gari fulani hapa ya makalao unakuta wako zile balabala, zile chumu mbaya mbaya. Lazima kitu kidogo, lakini tuseme kama saa hii tuingie hii uchaguzi uliopita tukapata gavana mpya. Hatujaanza kusumbuana na kanjo sana. Wacha niongee upande wa kanjo. Hatujasumbuana nao, hatujatusumbua. Lakini tungependa hata sisi mpangilio mwenye tunakaa naye ukue unaridhisha zaidi. Cause unakupata hizi tuktuk sometimes zina simama kwa barabara, zina obstruct. Of which ni kitu hata mimi mwenyewe siwezi kufurahia. But tukipatana na hii county government itusaidie, tujipange tukae vizuri, hata sisi tunaenjoy the business. Kwa hivyo na encourage our youths. Mtu asiende kurandaranda huko ati sijui kuchukua vitu za nyaye. Kazi iko, na ukipata hata hela zako kidogo, tuktuk za bei rahisi ziko. Unakuja hapo unapata 1000 yako kila siku. Kwa hivyo nawakaribisha wana youth sana, sababu ni biashara poa. Hata ukiangalia hii biashara sasa tunachapa na wana youth sasa. Haya basi, mwenye ushasikia. Kama mkazi wa Nakuru anaweza kufika Thika kutoka kaunti moja hadi nyingine akajitengenezea mapeni, ndipo makala waliojituma na mimi Macleod Phil tunakwambia ondoka nje katafute, kwa sababu mchagua jembe sio mkulima. Hadi wakati mwingine, alamsiki.